There's a serious deforestation going on in Banisa and Takaba. Jana nilitumua clip. Inaonesha kwa hiyo poloti hapa Banisa, area nyingine hapa Banisa, zaidi ya poles ya 300 ndio iko. Na hiyo poles ni miti ambayo indigenous trees. Tunataka ushirikiane na wewe na chief yako na watu ya county. Hii maneno ya kukata miti ovyo ovyo tusimamishe tafadhali sana. Kwa sababu hata nilikuambia kwa kwanja, this is a very serious thing. We want that thing to be stopped.